Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mabadiliko ya tabianchi yazidi kuwa mwiba katika kijiji kimoja nchini Belize huko ukanda wa Karibea. Makaburi yasombwa hadi baharini, machungu zaidi kwa wanakijiji. Kinachotuumiza zaidi kutokana na changamoto hii, licha ya kupoteza vitu kadhaa ikiwemo mali zetu na uwanja wa mpira wa soka, ni kumomonyolewa kwa eneo la makaburi. Bibi na babu yangu makaburi yao yameoshwa na mawimbi ya bahari. Na leo mashinani tunakwenda Davos ambako viongozi wa dunia wanaambiwa wapigane kutokomeza njaa duniani. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 17 mwezi Januari mwaka 2023, na mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN, ambapo leo kwenye mada kwa kina tunakupeleka nchini Belize, taifa la ukanda wa Karibea, kuona jinsi mabadiliko ya tabianchi yamesomba si tu nyumba bali pia makaburi. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Asumta Masoi. Habari kwa ufupi. Watoto kutoka kaya maskini zaidi duniani ndio wanaonufaika kidogo zaidi na ufadhili wa kitaifa wa elimu ya umma, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF, huku ikitoa wito wa uwekezaji wa ziada na wa usawa zaidi ili kuondoa mamilioni ya watoto kutoka katika changamoto ya kupata elimu. Ripoti hiyo mabadiliko ya elimu kwa usawa ufadhili inabainisha kuwa kwa wastani watu maskini zaidi wanafaidika na 16% tu ya fedha za umma kwa ajili ya elimu ikilinganishwa na matajiri zaidi wanaonufaika na 28%. Miongoni mwa nchi zenye kipato cha chini ni 11% pekee ya ufadhili wa elimu ya umma unaokwenda kwa wanafunzi maskini zaidi, wakati 42% huenda kwa matajiri zaidi. Kongamano la uchumi duniani linaendelea mjini Davos, Uswisi, chini ya mada ya ushirikiano katika ulimwengu uliogawanyika, na miongoni mwa mada kuu zinazojadiliwa leo ni kukomesha kifua kikuu, tutafikaje huko? Kwa mujibu wa shirika la afya la Umoja Mataifa duniani WHO, ambalo ndio kiongozi wa mjadala huo, mwaka 2021 pekee zaidi ya watu milioni 10 waliougua kifua kikuu au TB na milioni 1.6 kati yao walipoteza maisha. Na hadi sasa kwa takribani miaka 100 hakuna chanjo mpya dhidi ya ugonjwa huo. Na idadi ya wahamiaji wanaovuka isivyo kawaida na kuingia Panama baada ya kupitia kwenye njia hatari ya Darien Gap ilivunja rekodi mwaka 2022 na kufika karibu mara 2 ya takwimu za mwaka uliopita. Kulingana na serikali ya Panama, karibu watu 200,000 walivuka kuingia nchini humo mwaka jana, ikilinganishwa na watu 131,033 mnamo 2021. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Asumta Masoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Baadaye ni mashinani tunakwenda Davos nchini Uswisi, kuna kufanyika jukwaa la uchumi duniani WEF, kupata ujumbe wa viongozi waliokwisha kuwasili. Tafadhali baki nami. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti yetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Fikiria unashuhudia nyumba yako ikisombwa na maji hadi baharini, uwanja wa mpira na hata wapendwa wako makaburini, makaburi yao yanasombwa hadi baharini. Huu ni uhalisia wa wakazi wa kijiji cha Monkey River kilichoko katika eneo la Belize, wakazi ambao licha ya changamoto hii bado wana nia ya kuendelea kuishi kwenye eneo hili. Je, nini kimewasibu na hatua zipi wanachukua? Ungana basi na Flora Nducha kwenye mada hii. Mawimbi ya bahari yakipiga kwenye fuko ya bahari ya Karibea katika bonde la mto Monkey ulioko Belize, taifa ambalo kaskazini linapakana na Mexico, kusini na magharibi Guatemala na mashariki bahari ya Karibea. Mawimbi haya yakipiga yanajenga hofu na machungu kwa wakazi wa kijiji cha Monkey River kwenye ufukwe hii, kwani kile wanachokienzi na kutunza zaidi kinamezwa na maji.
My name is Mario Masham. I'm a resident. Jina langu ni Mario Masham, mkazi wa jamii ya Manke River. Tulianza kuona tatizo kutokana na mmomonyoko wa ukanda wa pwani. Kinachotuumiza zaidi kutokana na changamoto hii licha ya kupoteza vitu kadhaa ikiwemo mali zetu na uwanja wa mpira wa soka ni kumomonyolewa kwa eneo la makaburi. Bibi na babu yangu makaburi yao yameoshwa na mawimbi ya bahari. Unajua makaburi yamesombwa. Inauma sana. Tumejitahidi kulinda yaliyosalia kwa sababu sitaki kuona mengine nayo yakisombwa na maji. Kwani familia yangu bado iko hapa. Dada yangu, shangazi na wajomba, binamu na marafiki wengine makaburi yao yako hatarini kumezwa na bahari. Currently threatened by the sea. Bwana Maschap ni rais wa chama cha kuhifadhi eneo la Mto Manki ambako ndiko walikozaliwa na kukulia. This is a home for us. This is where we have been born. Hapa ndio nyumbani kwetu. Hapa ndipo nilipozaliwa. Hapa ndio tumekulia. Hakuna sehemu nyingine kama hii kwa ajili yetu na kama jamii hatuko tayari kuhama. Jamii ya Mto Manke siku zote imekuwa jamii ya wavuvi na nilianza kama mvuvi na ulikuwa wakati wa furaha. And that was a joyful time. Pazerin Gabot ambaye ni mwana kijiji akiwa amebarizi na mjukuu wake kwenye veranda ya nyumba yake anakumbuka siku za zamani akisema, "We were living out there. Tulikuwa tunaishi hapo eneo ambako sasa kuna maji. Nyumba yetu ilisombwa na maji na sasa hatuna tena ufukwe. Lakini enzi hizo ilikuwa fukwe nzuri sana ambako tuliweza kutembea na kufurahia taswira ya machweo ya jua. Sun rising." Wataalamu wanaonya kuwa uchimbaji mchanga na ubadilishaji wa mkondo wa maji wa Mto Manki ni vichocheo vya mmomonyoko wa fukwe za kijiji hiki cha Manki River. Ili kukabiliana na hali hiyo, chama cha kulinda eneo la Manki River kilianzishwa. Bwana Moose Champa anasema kama jamii tayari wameanza kuona mabadiliko kwenye mto. Hawakuona tena aina ya mchanga ambao ulikuwa unaonekana kwenye mto kabla ya kuanza harakati za kuhifadhi eneo hilo. Na zaidi ya yote, my call is to try and see what I can do. Wito wangu ni kujaribu na kuona kile tunachoweza kufanya kuboresha na kusimamia vema kile tulichonacho. Hii ni kwa sababu ni rahisi kusimamia kile ulichonacho kuliko kurejesha kile ulichopoteza. Mwaka 2017 tuliweza kutekeleza mradi wetu wa kwanza wa majaribio ya kurejesha utulivu kwenye ufukwe kwa kutumia maboza ya mpira. Maboza hayo ya mpira yanajazwa mchanga na kuwa kama bampa la kuzuia mawimbi ya maji na utengenezwa kwa vitambaa vigumu vya mpira ili visimomonyolewe na maji. Maboza hayo ya mchanga yaliwekwa mbele ya kijiji ufukweni na hivyo kusaidia wanakijiji ambao walikuwa hatarini kupoteza nyumba zao. Kupitia mfuko wa mazingira duniani GEF, wanakijiji wa Manki River waliweza kutekeleza mradi huo kama anavyoeleza Leoneri Rakwena, mratibu wa kitaifa wa GEF katika shirika la Umoja Mataifa la mpango wa maendeleo duniani UNDP nchini Belize. The GEF Small Grants Program. Mradi wa mikopo nafuu midogo katika GEF inatoa msaada wa kifedha na kiufundi kwa mashirika ya kiraia ili kutekeleza hatua zinazoendeshwa na jamii na kuwa na mchango kimataifa. Niliweza kujenga uhusiano zaidi na wakazi wa Monkey River ikiwemo kuelewa madhila yao, kupoteza nyumba zao, kupoteza mbinu zao za kujipatia kipato, halikadhalika kupoteza boyunuai. Mmomonyoko wa eneo hilo la mto kwa kweli unatisha na kwangu mimi unatia hofu kubwa. Being degraded and for me that is extremely concerning. Kwa Kazerine akiwa anacheza na mjukuu wake anasema kile kinachofanyika kinamtia moyo, lakini anataka kuona hatua za dharura zaidi zikichukuliwa kabla hatua za kudumu, akisema, "What I see with the erosion." Kuhusu mmomonyoko, ninatumai wanaweza kudhibiti. Waweke mfano wa mawe makubwa, mchanga, ili kutuliza ufuko wetu. Pindi utakapokaa sawa, basi wanaweza kufanya miradi mingine kusaidia hilo. Danet Young, kiongozi katika jamii hii ya Manki River, akiwa ufukweni ambako mawe makubwa yamepangwa ili kuzuia mmomonyoko, anazungumza na afisa kutoka UNDP akimweleza. Waves and the sun was... Mawimbi na mchanga vilikuwa vinaingia ngazi za ghorofa ya chini na kufika hadi nyuma ya nyumba. Sasa nini kilitokea?
Watu walichukua mawe makubwa na madogo tuliopatiwa na serikali na kuyaweka ndani ya tololi na mtumbwi na kisha mbele ya nyumba kusaidia kuinua mchanga, na kwa hiyo tuna imani kuwa mawe yatasaidia. So we know that the boulders would work. Kwa Leoneli Rakwena, kijiji hiki ni kipaumbele chao kwa kuwa coastal fishing. Jamii hii ya wavuvi wa pwani iko kusini mashariki mwa Belize. Ni jamii ndogo inayoishi kwa amani na mazingira. Kijiji cha Monkey River hakijachangia janga la tabianchi, lakini wao ndio wanaoathirika zaidi kwa hasara na uharibifu. Tunachohitaji ni haki na usawa kwenye tabianchi. Bwana Moose Champ hakati tamaa, akiamini kuwa kijiji chao kitadumu. The natural resources here for us. Mali asili ziko hapa kwa ajili yetu sisi. Tuzitumie vema badala ya kuzitumia hovyo na kiholela. Hii ni kwa sababu bila mali asili sisi hatuwezi kuishi. Iwapo tunaweza kushughulikia hiki tunachokiona, basi kijiji cha Monkey River kinaweza kuweko hapa kwa miaka mingine 100. Can be here for another 100 years. Shukrani sana Flora Nducha, na zaidi kwake Andrea Ocampo wa Umoja wa Mataifa kwa kufika Belize na kuandaa mada hii, na bila shaka UNDP wataendelea kuwashika mkono. Na sasa ni mashinani, wakati viongozi wa Umoja wa Mataifa, serikali, wafanyabiashara na wadau wa mbalimbali wakiwa katika mkutano wa jukwaa la uchumi duniani WEF huko Davos nchini Uswisi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP David Beasley ametoa wito kila mtu kushikamana na shirika hilo katika kuokoa maisha na kuepusha janga la upatikanaji wa chakula kwa mwaka huu wa 2023. Well, I'm standing here in Davos just... Nimesimama hapa Davos ndio kwanza nimewasili. Viongozi kutoka kila pembe ya dunia wanakuja pamoja na kuangalia namna ya kutatua matatizo makubwa ambayo tupo nayo duniani. Tumeweza kuzuia janga la njaa, hali za watu kuwa mbaya zaidi na watu wengi kuyakimbia makazi yao mwaka 2022. Lakini hali inazidi kuwa mbaya. Vita nchini Ukraine, mbolea, mafuta, taja kingine chochote kile, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Kwa sasa tuna watu milioni 350 ambao wanaelekea kukumbwa na baa la njaa, na tusipoweza kukabiliana na hili kwa viongozi kuja pamoja kushirikiana na WFP, basi dunia itageuka jehanamu mwaka 2023. Kwa pamoja lazima tuondokane na tatizo la uhaba wa chakula mwaka 2023, na kwa kufanya kazi pamoja tunaweza kufanikisha hili. Get it done. Ni David Beasley, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP. Na kufikia hapo basi sina la ziada, tukutane tena kesho kutu Alhamis kwa mada nyingine kwa kina na kujifunza Kiswahili. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda. Ninakutakia amani na kwaheri kutoka New York.